So guys, hello. Watu wangu, bado ni tunaendelea. Hey, utanisamea. Mimi niliwaambia kisijui isto. Mambo ya YouTube sijajua vizuri ni ile tu. Sasa ndasema aje, account yangu at least I grow. So, but naamini Mungu nikirudi Kenya, watu wangu, nitafanya nini? Nitapata mtu wa kunionyesha mambo na YouTube vizuri. Sisemi ati sijui vile, but sijui vile, unaona? But nashukuru Mungu kwa mahali nimefika. Hakika imegarimika mkono wa Mungu. Sichukuli ni jambo la kawaida, by the way, watu wangu. Na najua mnanipenda na nawapenda pia. So hii juice lazima uchunge hizi. Sasa ntaziita aje? Siwezi ita uchafu kwa sababu hatuwezi kuwa tunatini uchafu tuna. Sasa sijui nitaziita aje, yani lazima uchunge hizi ni kama. Hey. Hebu nisaidie hapo kwa comment section jameni watu wangu. Na tafadhali ukiona video yangu iko na makosa watu wangu, msikose kuniambia, comment hapo niambie. Kitu yote nataka kuniambia niambie na nitashukuru Mungu. So naendelea vizuri watu wangu. Bado nasukumana na job. Yeah, so hizo kukimalizana nazo tunaziweka hapo. Alafu hii nilikuwa nimechunga kidogo, so nataka kuirudia mara ya pili. Hiyo, alafu hii juice, I think nitaongeza maji kidogo, kwa sababu ni nzito sana. Nitaongeza maji kidogo. So, hii juice ni mzuri sana. Kuliko kukunywa hizi na juice zingine, tuseme vitu kama na soda hivi. Hii ndio juice mzuri yenye unaweza prefer. Unaweza advise mtu akunywe. Kikiwa na time, unaweza tengeneza hii juice na ni mzuri sana. Kwa afya yako. So hii ujinunulia matunda, mimi nikienda kwa supermarket naendanga na pesa yangu, najinunulia matunda, nachukua kenye nataka, kwa sababu hawa watu hawananga shughuli na mtu, au hawananga shughuli na mtu, yani hajari mtu. So guys, watu wangu, please continue to subscribe to my YouTube channel. I love you so much guys, may God bless you so much as we are continue to do this. Bye bye. Bye. Good night.